السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الدعاء للميت عفوا لذنوبه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا تحصى. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kusali salat al-Jum'a. Tunaendelea na mada yetu ya dua ya kuwaombea waliotangulia. Katika part 1 tumesomesha namna ya kunuia maiti mmoja wa kiume na maiti mmoja wa kike na maiti wawili wa kiume na maiti wengi wa kiume na wanawake na maiti wengi wa kike. Leo tumebakisha namna ya kunuia na kumuombea dua maiti wawili wa kike. Sheria ya dini ya Kiislamu imeruhusu kuwasalia maiti wawili kwa swala moja. Sio kila maiti tumsalie swala moja tu inatosha. Sheria ya dini ya Kiislamu. Kwanza utanuiaje? Kwanza tunaanza katika kunuia. Kwanza maiti wawili wa kiume, tulisema maiti wawili wa kiume, tunasema kwanza unanuia usalli ala hadhaini almayitaini fardu kifaya 4 takbirat maamuman lillahi ta'ala. Au wewe ndio imam unasema imaman lillahi ta'ala. Hawa ni maiti wawili wa kiume. Sasa maiti wawili wa kike utanuia namna hii: usalli ala hataini almayitataini fardu kifaya 4 takbirat maamuman lillahi ta'ala. Au imama, wewe ndio imamu unasema imaman lillahi ta'ala. Kwa hivyo hapa katika maiti wawili wa kike unasema usalli ala hataini almayitataini, usalli ala hataini almayitataini fardu kifaya 4 takbirat maamuman lillahi ta'ala au imaman lillahi ta'ala. Hii nia kawaida unanuia kwa siri. Hapa ninanuia kwa sauti kwa sababu ninasomesha, lakini wewe utanuia tu kwa siri. Utanuia hivi. Baada ya kunuia una nini? Unasoma surati al-Fatiha. Takbira ya pili utamsalia Mtume. Takbira ya tatu utamuombea dua utawaombea dua hawa maiti wawili wa kike. Kwa hivyo tunasomesha sasa jinsi ya kuwaombea maiti wawili wa kike. Utawaombeaje? Maneno yanabadilika. Hii ni lugha ya Kiarabu, inafuata grama ya lugha ya Kiarabu, inafuata kawaidi lugha al-Arabia. Kwa hivyo utawaombeaje hawa maiti wawili wa kike? Takbira ya tatu unasoma Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa askinhuma fil janna. Allahumma in kanata muhsinataini fazid fi ihsanihima wa in kanata musiataini
fatajawaz an sayyi'atihima. Allahumma ij'al quburahuma riyadan min riyadil janna wa la taj'al quburahuma hufaran min hufarin nar. Allahumma la tahrimna ajrahuma. Hii inasoma katika takbira hii hapa, inasoma takbira ya 4. Allahumma la tahrimna ujurahuma wa la taftinna ba'dahuma waghfir lana wa lahuma. Hii inasoma katika takbira ya 4. Kisha baada imamu kusoma hivi anatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hata katika kuiendeleza sasa tunaiendeleza hii dua unaiendeleza ambayo inaendelezwa katika takbira. Katika takbira ya 3 unaendeleza dua hii, ambayo hii ni dua ambayo Mtume amemuombea maiti, kama tulivyotoa hadithi katika part 1. Part 1 tumesoma an abi Abdurrahman Auf ibn Malik radiyallahu anhu qala صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فحفظت دعاءه. عبد الرحمن kutoka kwa baba Abdurrahman, kutoka kwa baba Abdurrahman ambaye ni Auf ibn Malik, sahaba mtukufu wa Mtume radiyallahu anhu, anasema Mtume aliswalia jeneza, nikahifadhi dua aliyokuwa anamuombea yule maiti. Wa huwa yaqulu Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na hapa tunabadilisha sasa wanawake wawili, tunabadilisha hii dua ambayo Mtume amemuombea maiti, alikuwa anamuombea maiti wa kiume. Sasa tunaibadilisha katika wanawake wawili tunawaombea hapa, tunaibadilisha katika hii dua. Unisikiliza vizuri. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma wa akrim nuzulahuma wa wasi' madkhalahuma ووسع مدخلهما واغسلهما بالماء والثلج والبرد ونقهما من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهما ديارا خيرا من ديارهما وأهلينا خيرا من أهليهما وأزواجا خيرا من أزواجهما وأدخلهما في الجنة وأعذهما من عذاب القبر ومن عذاب النار. Hapo dua itakuwa imekwisha. Ukisoma hivi ndio umeshawaombea hii dua nzuri, umeshawaombea. Na tumeshaitafsiri dua hii katika part 1 na katika part 2 na katika part 2. Hii ni part 3 ambao tumeisoma, tumeshamaliza dua. Kwa hivyo sasa hivi tunaiombea nchi yetu. Tumemaliza, tunaiombea sasa hivi nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani na utulivu. Na tunawaombea vile vile viongozi wetu dua nzuri, Mungu awape afya na Mungu awape busara katika kuiongoza nchi yetu. Tunaombea dua ya mwisho. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Allahumma ja'al biladana hadhihi biladan aminatan mutma'inna. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uifanye nchi yetu hii ya Tanzania iwe nchi ya amani na utulivu. Amin. Allahumma ja'al sukana Tanzania yata'abuna wa yata'asamuna wa la yatafarraquna daiman wa la yataqatalu ba'duhum ba'da. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwafanye wananchi wa Tanzania wapendane na waungane na wasitengane daima na wasipigane vita wao kwa wao.
اللهم احفظ رئيستنا لجمهورية التنزانية المتحدة الدكتورة سامية سلح حسن وأسرتها وأهلها وأموالها وكل شيء أعطيتها من شرور كل خلقك، وأعطيها العافية الحسنة وعمرا طويلا لقيادتنا قيادة حسنة. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba umlinde rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, na uilinde familia yake na watu wake na mali zake na kila kitu ulichompa. Umlinde kutokana na shari za viumbe vyako vyote, na mpe afya njema na umri mrefu ili atuongoze vizuri. Allahumma ja'al, Allahumma hafadh mufti ya Tanzania Sheikh Abubakar Zubair wa usratahu wa ahlahu wa amwalahu wa kulla shay'in a'taytahu من سرور كل خلقك، وعطيه العافية الحسنة وعمرا طويلا لقيادتنا قيادة حسنة. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba umlinde mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair, na ulinde familia yake na watu wake na mali zake na kila kitu ulichompatia kutokana na ubaya wa viumbe vyako vyote, na umpe afya njema na umri mrefu ili atuongoze vizuri. Allahumma hrus qadata hukumati Tanzania wa usarahum wa ahlihim wa amwalahum wa kulla shay'in a'taytahum min sururi kulli khalqika, وأعطيهم العافية الحسنة وأعمارا طويلة لقيادتنا قيادة حسنة. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwalinde viongozi wa serikali ya Tanzania, na ulinde familia zao na mali zao na watu wao na mali zao na kila kitu ulichowapa. Tunakuomba uwalinde kutokana na ubaya wa viumbe vyako vyote. Na tunakuomba uwape afya njema na umri mrefu ili watuongoze vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Allahumma ja'al biladana hadhihi biladan ghaniya. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uifanye nchi yetu ya Tanzania iwe nchi tajiri. Waj'al sha'baha aghniyaan aidan. Na uwafanye wananchi wake matajiri vile vile. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير، وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قبول.